Mungu mwaminifu katika jina la Yesu Kristo lotukuka sana upeo. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu nyakati zote katika maisha na katika utu wetu, katika wakati umetupa wa kuishi. Tunakushukuru kwa sababu ya sadaka mbalimbali ya Bwana ambazo wanao tumeenda kukutolea katika ibada hii ya pili. Ee Mungu nakusihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakusihi Bwana ukapate kuipokea mioyo yetu, maana umesema ya kwamba tutakapokuwa tukikutolea utaipokea mioyo yetu. Ee Bwana, tunaamini kabisa ya kwamba tumeiwakilisha mioyo yetu mbele zako, na sadaka hii ee Mungu umeipokea, ishara ya kwamba umetupokea nasi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kawabariki watoto wako ee Mungu katika kazi zao, katika kazi za mikono yao, katika njia zao ee Bwana, katika mipango yao Mungu, na kusiu kawatangulie katika jina la Yesu Kristo. Ukatuongoze katika neema yako na katika kweli yako. Na kubariki kwa ajili ya hayo katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya wakati huu Mungu ambao tunaenda kusikiliza neno lako tena. Wewe ni Bwana ambaye umesema utaachilia neno lako kuwa chakula cha uzima katika maisha yetu. Mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, neno lako tunalipokea kama chakula cha mbingu ee Bwana. Nasi tunakula ili tuendelee kusonga mbele. Waliochoka na kukata tamaa ee Mungu unaenda kuwaimarisha na kuwatia nguvu tena. Tunaamini na kutegemea kupata kitu kipya katika siku ya leo kutoka kwako. Namwachilia mtumishi wako mikononi mwako ee Bwana katika jina la Yesu Kristo. Umekusudia tukutane nawe siku ya leo kupitia yeye ee Bwana. Damu yako ya thamani ee Mungu ikapate kumuatamia na kumfunika. Nale mapenzi yako mema ee Bwana yakatufikie kupitia yeye. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ee Mungu nakusihi tunapoenda kukaa chini katika uwepo wako, masikio yetu ya rohoni ee Mungu yakawe tayari. Macho yetu ya rohoni ee Bwana yakawe tayari. Na utu wetu wa rohoni ee Mungu ukawe tayari kupokea na kusikia kutoka kwako. Katika jina la Yesu Kristo. Chukua nafasi Mungu Roho Mtakatifu. Katuelekeze na kutufundisha yaliyo mapenzi ya Baba yetu. Katika jina la Yesu. Asante ee Bwana. Wakati huu sifa na utukufu vikurudie. Maana wewe ni Mungu pekee ustahilie. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana tunaomba tukiamini na kushukuru. Amen. Amina, mshangilie Yesu kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninambariki Bwana kwa sababu ya kunipa tena kibali ya kuwa mbele zake, lakini mbele zako tukapata kujifunza maneno ya Mungu. Mungu amekupa nafasi hii, amekupa kibali hiki ili kusudi ukue katika hatua moja hadi hatua nyingine, kila wakati upate kuongeza kima cha kumcha yeye. Haleluya. Hebu sikiliza kwa moyo wote na ujifunze kwa moyo wote. Amina. Haleluya. Katika somo la mafanikio katikati ya vita, Mungu ametupa kujifunza vitu vingi sana, vingi vingi. Na ni kwa nini iitwe mafanikio katikati ya vita? Ni kwamba kuna mawazo mawili ambayo huwa yanakinzana katikati ya maisha ya Kristo mmoja. Kuna wazo la shetani kupotoa yale ambayo umeazimia kuwa nayo, lakini kuna wazo la Mungu na kukupa baraka katikati ya vita hivyo. Haleluya. Na hauwezi kupigana pasipo na kuwa na unachokipigania. Amen. Na kwa kanuni ya kuteka mateka, lazima utengeneze nguvu inayozidi mwenye mateka ya kwako, imzidi ndiposa uweze kupigana kiasi cha kuweza
yaweka huru mateka yako. Kwa lazima uwe na nguvu ambayo inaweza ikawa ni nguvu nzuri kubwa ya baraka ambayo itamfanya adui aliyeshikilia vitu vyako aweze kuviacha. Na tangu kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Hitimisho ya Agano la Kale ambayo ni Malaki, watu wa kipindi hicho walikuwa wakipigana katika damu na nyama, kata na kukata, lakini walikuwa wakipigania vitu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baada ya hapo ndiposa tukabadilishiwa vita. Vita vya kuanzia kitabu cha Mathayo mpaka kitabu cha Ufunuo inatuhasa ya kwamba tubadilishe vita kutoka katika damu na nyama kuwa ni vita vya ulimwengu wa roho, na vina mafanikio sana kuliko hata nyakati zilizokaa. Kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari ule wa 11 mpaka 12 nasema, ami nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, lakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Tangu siku ya Yohana Mbatizaji hata sasa na kuendelea, manake ufalme wa mbinguni upatikana kwa nguvu, yaani huwezi kuwa nayo kama hauna nguvu, nao wenye nguvu wauteka ufalme huu. Amina. Ufalme wa Mungu upatikana kwa nguvu, kwa vita. Amen. Yaani ufalme huu pasipo kupigana huwezi kuupata. Na wale ambao wana ufalme wa Mungu mioyoni mwao, wewe tu wamefight. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe jua tu wamepigana. Sasa hatari sana ya vita hivi. Hatari ya vita hivi sana. Hii vita inasema kwamba neno la Mungu ni upanga ukatao nini? Ukaona nini? Mafuta. Hujasoma. Sasa anaposikia ni upanga ukatao kuwili kwa hivi, hatari ya vita vyenyewe hivi. Kama unapigania kitu lakini sheria ya Mungu hairuhusu upiganie kwa namna hiyo, utashangaa upanga huo unakata upanga wako. Sinakata kuwi si huku na kuli. Kwa nini niseme hivi? Ina maana Mungu analiangalia neno la kwake apate kutimiza, si ni kweli? Kitabu cha Yeremia, si ndio? Apate kutimiza. Ina maana kama akimwangalia Yosefu anapigana, lakini ndivyo sivyo, si sawa na sheria yake, ule upanga unamgeuka Yosefu. Ndio hatari ya vita hivi sasa. Kwa hiyo inatufundisha kwamba kila mpiganaji apigane kwa haki. Sijua ndio kwa nyuma ya neema sina. Ni vizuri kama ukipigana upigane kwa haki. Mtu mwenye tanae mfano leo halisi tu. Unataka kama mbele unataka kumwambia mwenye kwamba ndugu Ibrahimu anaambia, yaani ya watu Mungu awalaani, Mungu awamalize, Mungu hata afanye kitu kitakata waishie mbali kabisa. Tena wafute kama jamani niambie kulikoni. Naambia si ya wajinga. Mtoto wangu ana shipi ya tano ajala chakula shuleni. Nikamwambia okay, umelipa mara ya mfulini. Akasema wana si kama tu siku tano tu sijalipa. Sio ngapi? Huyo mtu ana akili kweli? Sio si nikichapa. Okay, amelimwa kula alafu ana laana. Hiyo laana ni ya nani kimsingi?
ya kwake mwenyewe ule upanga ambao anauinua atakana nini pia usi tunazoja kulipia na msasa. Naomba nikuambia alafu chaje kuni mlokole naomba ni mlokole ni nimeokoka. Kuna mimi sipenda na mlokole manake si watu wanaona kama kwa kwa mlokole. Ndio hapo. Watu wa baba mimi sipenda mlokole. Ila wateule waliookoka Mungu aliwaokoa huwa akili zao zina akili. Sasa hii ndio hatari katika vita hivi. Unakilaani kitu ambacho hujakichunguza katika neno. Kama inakupa go ahead ya kulaani, ina maana huo upanga utarudi utakamata wewe utakuchinja wewe, na ndio maana wengi leo wanapigwa. Usangaa mtu anaomba anaombea shamba ambalo atakuzikia mwili wake. Kwa nini? Mungu anaangalia haki bin haki, ndiposa uweze kushinda vita hivyo kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya tena. Kwa hiyo hii vita ufanye uchunguzi. Ni kama tu mwanamke ambaye mume amekuwa atoi matumizi sasa sawa sawa, alafu ghafla akailani ile kazi ya mume wake. Kwamba hii kazi ife, hii kazi isiwepo. Na inaondoka kata na afanye kazi kabisa. Kwa hiyo litafanikiwa. Sawa? Lakini angekuwa unaomba kwa sauti mume akasikia anaipiga. Anaondoa hayo maovu sidi. Na kama unaomba kwa moyo kazi utafanya. Na kisha nikuambie muhanga wa kwanza ni wewe na mtoto. Baba akikosa kazi, mama atakaa na mtoto wake. Na baba akiona kazi ni ngumu anaenda Mwanza kuelemea. Kwa lazima pia ujipange kwenye vita hivi ndipo upigane. Alafu usipigane na kila mtu. Elewa nguvu zake zikoje. Sio na kaimani kama katishu. Kakufunga mara moja kwa mwezi, mtoka nafunga mara saba, mara 15 kwa mwezi, alafu unajifanya kupigana naye. Utachukua kama kuna round 12, wewe ndani ya round moja, ulishakuwa nyanga nyanga sana. Kwa lazima pia ujue unayepigana naye ile capacity ya imani, uwezo wa imani kwake ukoje. Naeleweka nikisema hivyo? Kwa hiyo vita hii ninakokufundisha vina baraka, lakini kumhitaji mtu makini sana, mtu asiye tupa silaha tu kulaulela, ni mtu anayekaa mezani na kupanga vita. Amen. Ukikuta watu wa Makedonia wanataka kwenda kupiga katika mji mwingine, huwa wanakaa mezani na panga ramani na kuchora ule mji wa Makedonia ama mji wa maadui zao hapo mezani. Wapiteje? Wafanyaje? Watumie triki gani? Watumie mafunuo gani ili kuweza kukwenda katika mji wa maadui zao wachukue mateka yao. Kadhalika pia navyo vita vya ulimwengu wa roho vinapaswa kupangwa ama kupangiliwa. Mungu akwese, usiende kichwa kichwa, usikemee tu. Hapana, lakini lazima ufike mahali upange mezani. Kwa nini nasema hivi? Usipopanga wewe ndio umepangiwa. Haleluya. Usipopanga wewe ndio umepangiwa. Kwa kama umepangiwa, lazima sasa nao ufike mahali ujipange kwa nguvu zaidi ya jinsi ambavyo wamepanga dhidi yako. Mungu awe msaada wetu. Unapaswa kumwamini Mungu na kumtegemea Mungu ili uweze kufanya vita vyenye faida. Unapaswa kumwamini Mungu na kumtegemea Mungu ili ufanye vita vyenye faida. Vyenye faida manake uweze kupata baraka ndani ya vita hivyo. Kristo Yesu aitabebe. Haleluya. Lazima ufike mahali sasa wewe mwenyewe binafsi upande. Unapaswa kupanga. Pasipo kupanga ni hatari. Amen. Kitabu cha Isaya sura 40 mstari 28. Na mwingine alifungulia kitabu cha Zaburi 91 mstari wa 15 mpaka mstari ule wa 16. Nataka watu ambao ni very expert sana. Isaya 40 28 mstari. Je, kwa makini. Ee Mungu wa milele, Bwana muumba mimi
miisho ya dunia. Bwana muunga miisho ya dunia. Hazimi. Azimiagi ule Bwana. Wala hachoki. Wala hachokaki. Akili zake. Akili zake. Hazichunguziki. Hazichunguziki. Haleluya. Kama Mungu ni Mungu mwenye akili isiyochunguzika. Ili uweze kufanikiwa katika vita vyako, usizitegemee akili zako, mtegemee Mungu. Ili maadui zako wanapokuchunguza vita vyako, kwa sababu akili za Mungu hazichunguziki, wasipate majibu. Amen. Wasipate majibu ya mipango ya vita vyako. Kwa kama akili zako hazichunguziki, zitangulizo hizo akili za Mungu ambazo hazichunguziki. Kristo Yesu alisema Petro. Na ndipo ambapo unaweza ukafika mahali ukafanikiwa katika vita vyako. Zaburi 91:15-16. Akaniita nami nikamwitikia. Nikamwitikia. Nitakuwa pamoja naye taabuni. Nitakuwa pamoja naye taabuni. Nitamwokoa na kumuinua. Mtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha. Lakini nitamuonesha wokovu wangu. Haleluya. Kwa Mungu ukimtegemea ukamuita kwenye vita vyako, kwanza ana desturi kwamba ni mwanana anaitika. Amina. Mungu apesifu. Lakini katikati ya vita, Mungu kazi yake ni kushibisha. Kwamba mtu mwenye njaa hawezi kupigana vita. Amen. Askari mwenye njaa hawezi kupigana vita. Kwa sababu njaa yenyewe ni vita. Si ndio? Kwa hiyo ili upate sa shibe, ni vizuri ukipigana ukiwa katika himaya ya Mungu mwenyewe. Haleluya. Tena akasema ya kwamba atakuinua, maana atakutukuza. Kwamba kila vita unapopambana navyo, kila siku Mungu atakuinua hatua hadi hatua. Lakini ninacho kukustakatifu na kuna mambo kwa sababu sitizo mkubwa sana. Angalia sana katika vita vyako. Sheria ya Mungu inaruhusu upigane hivyo vita. Hapo ndio kuna mtihani kwa Mkristo. Unalijua neno kwa hicho kitengo cha vita na upambana navyo. Hii ni sana kusema jua aina ya vita unayopigana navyo. Amen. Jambo la pili, jua chanzo cha vita. Amen. Ni aina gani? Chanzo imetokea wapi? Ni nini? Baada ya hapo, shajua hayo yote mawili, ni vizuri kama ukitembea na sheria ya Mungu kwamba katika vita hivi ambavyo nimejua vyanzo na ni aina gani ya vita, ni neno lipi la niunga mkono. Haleluya. Ambao nitakuwa ndio focal lift. Itakuwa ndio kisafirio cha vita vyako nipate kushinda. Hiyo mtu lazima vita ameshinda. Sawa? Lazima kwa vita hiyo mtu ameshinda. Bila hivyo au pasipo kinyume na hayo, pengine ushindi usitokee. Kristo Yesu alisema. Haleluya. Kwa Mitume sura ya 16 mstari ule wa 23 mpaka 24. Matendo ya Mitume sura ile ya 16. Na Paulo na Sila mapigo mengi. Wakawatupa gerezani. Wakaamuru mlinzi wa gereza. Awalinde sana. Naye akiisha kupata amri hii. Akawatupa katika chumba cha ndani. Akawafunga miguu kwa mikatale. Lakini panapo usiku wa manane. Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kusifu.
Na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi. Ghafla pakatokea tetemeko kuu la nchi. Hata misingi ya gereza ikatikisika. Misingi ya gereza kwa lugha rahisi ikaanza kupasuka. Na mara hiyo milango ikafunguka. Mpaka milango ikaachia. Vifungo vya wote vikalegezwa. Msemo huo manake tetemeko kuu la nchi. Paka misingi ya kupasuka manake hata misingi ya milango ishikite. Vikaachi. Vifungo vyao wote vikalegeza. Na zile vikatali zote zikaondoka. Yule mlinzi wa gereza. Mlinzi wa gereza akaamka. Akaamka. Naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka. Alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka. Alifuta upanga. Akanyanyua upanga. Akataka kujiua. Akataka kujiua. Akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Kuwa wafungwa wametoroka. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu. Akampazia sauti kwa haraka sana ili asijiue. Akisema. Akisema. Usijidhuru. Usijidhuru. Kwa maana sisi sote tupo hapa. Tupo wote hapa. Akataka taa ziletwe. Akataka ziletwe. Akarukia ndani. Akarukia ndani. Akitetemeka kwa hofu. Kwa hofu akitetemeka. Akawaangukia Paulo na Sila. Akawaangukia wale wafungwa. Askari akawaangukia wale wafungwa. Manaka askari akujua kwamba hivi ni vita. Kisha akawaleta nje akasema. Akawapeleka nje akasema. Bwana zangu. Bwana zangu. Yaani manaka askari zinawaita wale wafungwa eti mabosi. Yaani yaani pasa nifanye nini nipate kuokoka? Nifanye nini nipate kuokoka kama wakweli ni mabosi? Wakamwambia. Wakamwambia. Muamini Bwana Yesu. Muamini Bwana Yesu. Nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Utaokoka pamoja na nyumba yako. Baba, Mungu wa pesa. Hivi ni vita. Paulo alikuwa akitembea. Akamwona kijakazi ambaye anampatia bosi zao fedha kwa njia ya udanganyifu. Pepo la uaguzi. Alikuona mtu kama wewe anakuambia, "Mama una shida. Tumbo linakuuma. Umekosa hiki na hiki. Njoo, leta 500 alafu utapona." Na kweli ukifanya hivyo unapokea kupona. Mabosi wakaendelea kupata fedha nyingi kupitia kwa kazi hicho. Paulo alipoona udanganyifu huo akaamua kupotoa kupiga vita faida ya watu wengine ili watu wapone. Walipokosa faida hiyo, wale mabosi wa mjakazi yule wakawapiga sana Paulo na Sila. Kasema wakawapiga sana. Kipigo cha bani. Zaidi yako wakamweka ndani. Lakini hili kusudi, kwa sababu Paulo alifanya jambo la kimungu. Halo. Alipigana vita sawasawa na mistari ya Mungu. Tukaona Mungu amerevenge ile vita sasa. Tiyari kile kifungo na wale mabwana waliomshtaki na maafisa waliopewa hela wamlinde sana, tukaona kina Paulo wakiwa na mabosi na askari sasa. Angalia kitabu hicho kilivyo na vitabu namna hii. Cha kulinda kwenye vitabu vyako, kaa sambamba na Mungu. Naelewa? Walokole leo mabosi wapendi sana ni watu wenye fitina. Ni watu wasioogopa kuchukua cha mtu na ni halali yake. Na anataka alafu anataka kwamba anamjua Mungu. Anaweza kumpa mlokole kichombo cha kupelekea makande akaenda mbele kwake, akaenda kufanya chakula cha kwake. Mlokole wale. Kabisa. Mimi baba kule kupelekea mangara mimi hapo, aliyofika kwake akanogoka gharami na baba na bakuli akanifanya na kwake. Na anakaa kwa nyumbani kwa ni mlokole huyo eti. Naona mimi siwapendi. Chunguza kama kuna bakuli ambayo sasa kwenye mali kwako, wewe ni mwizi. Wewe ni mwizi tu. Alafu vita hivyo utapigwa. Umeenda kwa mama yako mzazi, umeenda kumwambia mpaka na kijiko. Kwa mama yako mzazi. Na wako hapa na walokole. Kwa mama yake tukaenda tukaona mwiko ni mzuri, kaona kijiko ni kizuri, kaona kikombe ni kizuri, kavichota vyote. Kani mbani kwa kina nane kabatini yeti kabatini. Anaviangalia. Mwizi kabisa walokole.
utakuwa mwizi paka ni ndugu yangu. Umefika umeona perfume ya mtu wako mbele, unajua kwa nasi ya kwa. Si ya kwa. Alafu sasa tuimbe tumepona. Tumepona. Kwa sababu tunasema. Hivi ni mwizi yani. Wana kona wana misi wa pizza na watu maana. Ni watu wa ajabu sana. Tena wenye wivu, wakini umevaa sama ajapendeza. Umeulizwa. Jaki wangu amevaa amependeza. Kisipi na wangu anakuwa ajapendeza. Kwa mteka ameuliza. Ni ajabu sana. Ndiyo maa tunafeli kwa vita. Kwe kwa kama kari mimi hapo umeka hapo na nswa. Kidogo hapo umepeleka ni majikuwa kwa hapa. Nswa imenoga. Na bakula watu umelichukula. Anakuwa kama ni ya kwako. Umebinafsa kama ni yako sasa. Kila mwenye mali ya mtu ambaye atakupa hapa ni nyama. Hata niongee leo wazi. Kila mwenye kitoweo cha kwao na kuambia kwa kweli kwa uwezo wa nguvu za Mungu itakwenda kuwa moto kwao. Na kuambia kweli itakwenda kuwa moto kwako. Na kuambia kweli. Situba. Hao majambarika. Wakinogoni. Mpo malia. Sikia kusama kwa gadabu sana sana hini. Vijiko. Nenda kakalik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 
hapa. Mimi hapa. Ni pamoja nawe. Nipo pamoja nawe. Moyo wangu ni kama moyo wako. Moyo wangu ni kama moyo wako. Nipo Yonathani akasema. Akasema Yonathani. Tazama sisi tutawavukia watu hawa. Tutawavukia sisi watu hawa. Na kujidhihirisha kwao. Na kujionyesha mbele yao. Nao wakituambia hivi. Nao wakituambia hivi. Ngojeni. Ngojeni. Hata sisi tuwafikirie. Hata sisi tuwafikirie. Ndipo tusimame. Ndipo tusimame. Pale pale. Pale pale. Mahali petu. Mahali petu. Tusiwapandie. Tusiwapandie. Lakini wakisema hivi. Lakini wakisema hivi. Haya. Haya. Ninyi tupandieni sisi. Ninyi tupandieni sisi. Hapa ndipo. Hapa ndipo. Tutakapopanda. Tutakapopanda. Kwa maana Bwana. Kwa maana Bwana. Amewatia mikononi mwetu. Amewatia mikononi mwetu. Na hii itakuwa ndio ishara kwetu. Hii itakuwa ndio ishara kwetu. Hiyo wakafanya. Basi wote wawili. Wote wawili. Wakajidhihirisha mbele ya ngome ya Wafilisti. Mbele ya ngome ya Wafilisti. Na wale Wafilisti wakasema. Na wale Wafilisti wakasema. Kumbe. Kumbe. Wale Waebrania. Wale Waebrania. Wakatoka katika mashimo. Wakatoka katika mashimo. Waliojificha. Waliojificha. Na watu wa ngomeni. Na watu wa ngomeni kule. Wakamjibu Yonathani. Wakamjibu Yonathani. Na mchukua silaha zake. Na mchukua silaha zake. Wakasema. Wakasema. Haya. Haya. Ninyi pandeni. Ninyi pandeni. Juu hapa tulipo. Juu hapa tulipo. Na sisi tutawaonyesha. Na sisi tutawaonyesheni. Jambo. Yanabiyo yu eno matushuna ni mkua na Wafilisti. Toka niyo wawili niye. Zoni hapa kwa lafu tuwaonyesheni. Tuwapige mpaka muone wenyewe. Ehe, kawaje. Yonathani akamwambia yule aliyezichukua silaha. Akamwambia yule mshika silaha. Haya. Haya. Panda nyuma yangu. Panda nyuma yangu. Kwa kuwa Bwana amewatia mikononi mwa Israeli. Kwa kuwa Bwana amewatia mikononi mwa Israeli. Basi Yonathani akapanda. Yonathani akapanda. Kwa mikono na miguu yake. Kwa mikono na miguu yake. Manake alikuwa weka mikono chini na miguu akitembea kwenye milima. Na mchukua silaha. Na mchukua silaha akapanda nyuma. Nyuma yake. Na hao watu. Hao watu. Wakaanguka mbele ya Yonathani. Wakaanguka mbele ya Yonathani. Na huyo mchukua silaha zake. Na huyo mchukua silaha zake. Akawaua nyuma yake. Akawaua nyuma yake. Na uuaji huo. Na uuaji huo. Wa kwanza. Wa kwanza. Waliofanya Yonathani na mchukua silaha zake. Waliofanya Yonathani na msimamizi wake tu wa silaha. Ulipata kama watu 20 katika nafasi. Si ni baraka. Watu wawili tu. Kwa watu 20 katika nafasi. Kama nusu ya kiwanja. Kama nusu ya kiwanja. Kiwezacho kulimwa. Kiwezacho kulimwa. Katika siku nzima. Katika siku nzima. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi napenda sana pale. Watu wangapi tu? Hebu niambie, umegundua nini siri? Nini siri ya mafanikio katika vita hii? Mega mwazo yao, nini siri ya mafanikio? Katika hivyo vitu. Siri ya kwanza na igundua mahali pale, ni ule mshikamano. Ndo siri ya kwanza. Kama ule mpeleka silaha, akumbishia wana wako. Leo wafati leo wanakoyo leo wabishi. Kwa hivyo tufanya hivi, nasema na mtafanya, kesho, miguu nyuma. Kwa hata mkua sambamba, wameshikamana, pamoja, wakawa watu 20, wakafa maiti ambayo, ukilima mlimo wa siku nzima, ndio maiti unaweza wakafika mbele wakalaza wakapanga. Hayo hizo maiti. Jambo la pili, wamekuwa na uhakika kwamba wako na Mungu. Akasema, wakituambia pandeni tupandieni sisi. Mungu ameweka hao watu kwenye mikono yetu. Na wakasema pia, nyie, pandeni huku tuwaonyesheni. Na unajua baada ya maambiwa naoga na mkwara za tekwa chama. Hebu nyie wawili, njoni tuwafanye mboga za sasa leo. Ni kama tule unapopigwa wala na watu wengine wa nje na ukoo. Baba nao naogopa. Ukoo wako ndio kwambia wewe Jack umeokoka nini hapa? Kwenda acha mambo ya jana. Tunafuta mkia sema ikwe. Lazima ututumue. Mungu anafanya kwa wingi na kwa uchache pia. Amen. Ukina hali ya ngumu, hali ngumu imetokea, kuna roho ya pigusu na inatawanywa hapo ndani ikafanya ngumu kama niye kile mtu chapa manake nasikia haya maisha ni magumu kwa kwangu. Kwa nini usitafute cha kwako tu?
Kwani uchukue cha mtu? Kwani ufikie mahali utake mambo ya mtu mwingine? Kuwa jamani, okoka basi ndugu yangu. Kama nafsi inakuambia hii ni mali ya mtu, si halali yako, wacha kujifanya una akili sana. Hicho kikombe ambacho unaenda nyumbani kwako, si ukirudishe tu. Hivyo vijiko usivirudishe tu, kwani ni vya kwako. Hiyo mali ni ya mtu mwingine, achana na hivyo. Ndio kinyongeo chako wewe. Asema, hebu soma Mungu takatifu, hebu soma Ibrania 4:12. Neno la Mungu. Neno la Mungu li hai. Li hai. Tena lina nguvu. Tena lina nguvu. Tena lina ukali. Tena lina ukali. Kuliko upanga uwao wote. Kuliko upanga uwao wote. Ukatao kuwili. Ukatao sehemu zote mbili. Tena la choma. Tena lina choma. Hata kuzigawanya nafsi. Hata kuzigawanya nafsi. Na roho. Na roho. Na viungo. Kwa maana nafsi na roho maana yake inauma. Nafsi kutegana na roho. Nafsi kutegana na roho. Huyo mtu ni maiti. Sasa kwa na Mungu ni kama inagawanya nafsi na roho maana yake inauma. Ndio uzuri zake, eh? Na viungo. Na viungo. Na mafuta yaliomo ndani yake. Paka inatoa mafuta na nyama, yani inafika mafuta huko na nyama huko. Tena lije pesi kuyatambua. Alafu ni rahisi kutambua mawazo na makusudi ya moyo. Hila kwamba hiki kombe si cha kwako. Na vijiko hivi. Na nyumba na kiwanja. Na ulivyo viba vyote. Anasema upanga rahisi kujua kwamba hii si ya rozi, hii hapana. Inagundua. Sasa inapogundua anasema itakutenga roho na nafsi. Manaki itakuua. Shida na kusema kwamba katika vita ukifanikiwa kwenye vita alafu katikati ukajisahau ukamwacha Mungu, panga linakurudia. Hello. Panga linakurudia. Kuna watu ambao walikuwa ni watu wa umbali kabla ya kuoa ama kuolewa. Walipooa ama walipoolewa tu wakaacha Mungu. Kwa upanga narejea kwa huyo mtu. Au walikuwa na huduma aina mbalimbali kabla ya kufikia hatua hizo. Walipofika hatua hizo, ghafla wakajikuta sasa wameanza kutahayari kurudi nyuma. Hii ni wazi kama upanga huu pengine ikawarudi na ikawaangamiza vibaya. Sijui kama naongea fulani maeneo. Kwa ni wazi kwamba tunapaswa kuwa makini kila wakati. Wakati wa vyanzo vya vita mpaka mwisho ya vita. Na acha nikuambie, kamwe vita haviwezi kuisha. Amen. Mungu awe msaada wetu. Haleluya tena. Pewa sifa. Unapaswa kutokuogopa ukubwa wa tatizo au vita lenyewe. Andika, unapaswa, ni lazima kutokuogopa ukubwa wa tatizo au ukubwa wa vita lenyewe. Yaani wewe kwa lugha rahisi, Mungu hahitaji uangalie ukubwa wa tatizo ama ukubwa wa vita vyenyewe. Sio kama nikisema naelewa. Kwamba wewe haijalishi unapigwa vita kiasi gani kwa ukubwa upi, Mungu anachokiangalia anahitaji umuangalie yeye mwenye kuweza vita vyote vile. Amen. Asante kwa amen hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Hupaswi kuangalia ukubwa wala kuogopa ukubwa wa tatizo au vita vyenyewe. Utakuwa kumwangalia Mungu mpiganaji wa vita upande wako. Haleluya. Kutoka sura ya 14. Kutoka sura ya 14. Musa akanyosha mkono wake. Ndio. Juu ya bahari. Juu ya bahari. Bwana akaifanya bahari. Irudi nyuma. Kwa upepo wa nguvu. Utokao mashariki. Usiku kucha. Akaifanya bahari. Kuwa nchi kavu.
Maji yakagawanyika. Maji yakagawanyika. Wana wa Israeli wakaenda ndani. Wana wa Israeli wakaenda ndani. Kati ya bahari. Kati ya bahari. Katika nchi kavu. Katika nchi kavu. Nayo maji yalikuwa ukuta kwao. Nayo maji yakawa ukuta kwao. Mkono wa kuume. Mkono wa kuume. Na mkono wa kushoto. Na mkono wa kushoto. Na wale wa Misri. Na wale wa Misri. Wakawafuatia. Wakawafuatia. Wakaingia ndani. Wakaingia ndani. Kati ya bahari. Kati ya bahari. Farasi zote. Za Farao. Na magari yake. Na wapanda farasi wake. Ikawa katika zamu ya alfajiri. Bwana alilichungulia jeshi. La Wamisri. Katika ile nguzo ya moto na wingu. Akalifadhaisha jeshi la Wamisri. Akayaondoa magurudumu ya magari yao. Hata yakaenda katika hali ya uzito. Na Wamisri wakasema, Mungu yeye ni mjanja. Akachomoa zile screw, zile bolt, zile nuts za magari. Ndio Mungu ni mwajabu sana. Kati magari ya kutembea ili tu ya kungua manake mbaya uzubaa au kugani kungua na Biblia, amina. Kwa hiyo mtu amekungua, amesemnana, ameganda. Haleluya. Akatoa zile screw bolt zile, magari yakaanza kutembea kwa shida. Wamisri wakasema, Na tukimbie mbele ya Israeli. Kwa kuwa Bwana anawapigania. Kwa kuwa Bwana anawapigania. Kinyume cha Wamisri. Bwana akamwambia Musa. Nyosha mkono wako juu ya bahari. Ili maji yarejee. Juu ya Misri. Na juu ya magari yao. Na juu ya farasi zao. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari. Kama Mungu alivyomwambia. Na kulipopambazuka. Bahari ikarudi kwa nguvu zake. Wamisri wakakimbia mbele yake. Na Bwana akawakukutia mbali hao Wamisri. Bwana akafanyaje? Wamisri kati ya bahari. Yale maji yakarudi. Katika bahari nyuma yao. Hakusalia hata mmoja. Mpaka hapo watakatifu. Najua Mungu wako. Alafu anawafanya wagani. Wakungua. Wafikie mahali wasikuweze wewe. Najua Mungu anamuonea huruma mtu anayempigana kinyume na mteule, si na mlokole. Kinyume na mteule. Huwa namuonea huruma sana. Miaka ya nyuma ipata mtu katika huduma ananipiga vita sana, hajaokoka. Lakini kama vile ametumwa na shetani, ananipiga vita sana. Unajua wiki hii Mungu akanipa ile mtu. Miaka ya nyuma 2007 na ngeba ya 2007. Kwa tuko na 28. Sidiyo? Wiki hii akaniambia, naomba nikutafute wiki hii. Nikamwambia nitafute. Maana nimeona kisiki cha mpimo kwenye moyo wako. Nikamwambia mimi sina kisiki, bali na moyo wa damu na nyama. Ananiambia wewe ujui, lakini mimi nimeona. Naomba uniguse Jumanne nje ofisini kwa sababu nasubiri kwa hamu sana. Mungu apesi. Na Mungu ameniambia atakuja kuniambia nini. Na akaniambia jinsi ya kumjibu. Haikuhusu. Mungu asifiwe. Haikuhusu.
Unajua Mungu ni wa ajabu sana. Wewe ukipigwa bwana vita, usiseleke. Wewe pambana. Amen. Huduma hata nikuambie, huduma ni vita. Ukina huduma, huduma ienda vizuri smooth way, wewe jua hauna Mungu. Ulimwacha Mungu kitambo sana. Ila ukipigwa hapa, ukaangushiwa huko, ukapigwa huko, ukafanywa hiki, ukafanywa kingine, lakini sasa unaendelea kwenda. Kuna siku maadui zako Mungu anawaleta. Haleluya. Najua unataka kuniambia na najua pia Mungu ataniambia ni mjibu kitu gani mtu huyu. Usiogope, usiangalie ukubwa wa tatizo. Usiangalie ukubwa wa vita. Pigwa vita ili ukomae vizuri. Najua hakuna kitu kizuri kama ukipata kitu alafu ukawa na shida nacho. Amen. Bita na shuhuda kwa sababu alikuwa na mume wake. Mambo yalikuwa lakini mtu mdogo akamtabiria. Na Mungu akafanya vitu vikubwa zaidi. Haleluya. Chali nao Yesu akimjibu kama Antoni hapo, chali wa Yesu akaonesha matukufu ya Mungu. Haleluya. Mungu angalia ukubwa wala udogo, anaangalia upako aliona. Haleluya. Kwa hiyo hata pia leo nataka nimechukua leo shida nyingi, panapo na majira kama haya, atapokea tu kushuhudia kwa ukubwa na kwa uzuri na utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa upaswa kuangalia ukubwa wa tatizo. Hebu tuende kwenye kitabu cha Mika. Mika anasema. Mika 7. Mstari wa 8. Mika sura ya 7. Mstari ule wa 8 tuanzie pale. Kitabu cha Mika. Huyu Mika anaongea kitu kingi sana. Vizuri sana. Kwa ujenzi na mambo kadha wa kadha. Usifurahi juu yangu. Ee adui yangu. Niangukapo. Nitasimama tena. Nikaapo gizani. Bwana atakuwa nuru kwangu. Kana mbele. Nitaivumilia ghadhabu ya Bwana. Kwa kuwa nimemwasi. Hata atakapo nitetea. Teto langu. Na kunifanyia nini? Hukumu. Haleluya. Mungu apesi. Mika akawaambia wale watu wa Israeli. Japo mmeanguka. Japo mmemwacha. Naye akainuka kinyume. Unajua ni upanga eh? Naye akainuka kinyume tangu. Bado huyu Mungu ambaye teso langu analiangalia, yeye atanijia kwa mara nyingine ya pili, nitasimama tena. Haleluya. Haijalishi umedondoka, haijalishi ume give up kwenye huduma, haijalishi umefanya ukajikuta pia umegonga ukuta, fanya tena. Hakika utasimama sasa, na hali yako itakuwa na strong kuliko ule pale hali ya kwanza. Na utainuka tena ukifanya kwa utukufu mwingine. Asifiwe Bwana Yesu. Kwa hiyo Mungu hahitaji wewe uangalie ukubwa wa vita vyako. Mungu hataki machozi kwenye vita vyako. Anataka ujipange. Na utambue pia kila jambo na majira yake gladness. Sindio? Kuna wakati wa vita. Kuna wakati wa furaha. Kuna wakati wa kunenepa. Kuna wakati wa kukonda. Amen. Kuna wakati wa kuwa na pesa. Kuna wakati wa kukosa. Amina. Sasa wakati wa kukosa usijifiche. Simama mbele ya watu. Simama imara. Toka mbele za watu. Usijifiche. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji yani wewe ujui. Hapa na nguo kama nne. Yani. Maana yake nimekona mpaka navaa nguo nne. Hivi angalau toa ile stili kidogo. Hata basi lakini bado Mungu ni mwema. Bado Mungu ameka vinyasa na vinyasa. Hivi tu ajaje kidogo angalau dai kidogo.
Janadia. Bado Mungu atakutokea. Time in a good year.
Mama nikiingia kwenye television ambayo ni ya kanisa hili tu nikiendelea kuona ni television. Mungu apesi. Naona msururu wa watu, hii barabara yote ya Kiswahili imejaa watu wa kipana kija kanisa. Naona watu hao. Naona watu wapeta mali zao. Sio mpaka niombeombe huo, support support. Naona basi mtu anakuta na magari mawili. Hii jamani hizi posta hizi zimeka sababu ya kupeleka waumini. Naona nyakati za nzuri za baraka naziona. Mungu apesi. Ila nyakati hizi, nyakati ya kufika mahali kubondwa bondwa. Amen. Kubondwa. Anapata kaibu kwa mshirika wapo akanibonda. Usimlaani, manake ni wakati tu. Amina. Ni wakati tu. Lakini naona nyakati za bondwa ni nzuri sana. Mna mkono kule. Ina maana ni Mungu amemweka ili awe Filipili awe yani wale wengine wana au inakuwaje? Kuna majibu ya kupapenya lakini Mungu anajibu. Na ameinuliwa na Bwana kwa wakati huo. Lengo anakupeleka majibu hayo hivi. Sasa hivi ni kweli ndio boss. Ni mfanya kazi wako. Alafu mliweke tabia yako. Alafu kasikia wanasema wapi huyu anatembea tupepu. Alafu nasikia usinipapo. Wapi huyu hata havai vizuri? Wapi huyu ni lofa tu? Wewe kama bosi wangu ungenisaidia. Ungenisaidia. Eh? Ungenisaidia kama bosi wangu? Ana majibu. Lakini majibu nasikia huku kwenye chini. Asante. Hivi marapa na mikoba mia umesikia msemo wangu. Si msemo wangu? Ya. Sasa na ukimkatizia atachukua muda mrefu yeye kumekimbia. Kwa mfano, mchungaji mmoja ikawa kila siku mwaka 2006 afika zao. Anaambia wewe usitaki huduma ni kazi ile mama bwana. Mpaka uje upate kiwanja wewe. Na struggle hata kama unipe gharama mwambie hauna cha gharama, gharama ni msalabani. Biko lakini anaambia eh simekuambia mabia ndio lakini gharama ndani. Lakini Mungu ajabu hii kuchukua muda mrefu tukapata kiwanja. Je, azunguka tukaenda kwa wale dinga tunakosa. Kwenda kwa kule kwa Rubani kwetu tukakosa. Lakini Mungu akakupa, Mungu alikuwa ameandaa mahali yako. Lakini kwa nini unapata kiwanja? Kuna pendina ambaye kila siku anapisha kidogo kila siku. Kila siku. Na nikasema hii haki ni majira. Kwa hiyo pia usimtukie pendina. Yeye ana kuzunguka na pendina. Yeye ana alijaribu kwenda mbele za Mungu, Mungu akasikia mashutumu ya Penina. Amen. Sasa sije kama na Penina wako, Penina wako yule ndani sai boost siri yako kama mtani. Kila mtu hapa ana Penina. Asiye naye ni bahati sana. Sababu ze Paulo na Penina yake, na wake tu uko kule kule ndani kwa. Ambaye mzee mzee kai kuna ukoka kitu gani hapo? Na ukipiga kuna kama watoto hapo. Kuni Penina wa Paulo. Anamwambia. Wewe mzee na mfi naweza kufika kwa lolo kule huko. Ana Penina wake. Lakini Mungu anamsikia kana sasa sauti ya Penina. Mimi siku napitia wapi leo? I don't know. Lakini kweli kuna Penina. Hata Penina mama yake. Kwa majina yake. Atoe mashutumu. Hayo tu kama kijinga cha moto. Nyumba yako Mungu anaiandaa. Familia yako Mungu anaiandaa. Maeneo yako Mungu anaiandaa. Hivyo. Naona, Naona watu hawataki, yani hawapendi. Hawajui kumbe mtu akikusema inakuwa ni mtihani wako. Usipomjibu vibaya, ukamwacha na roho yako ikafurahi. Mungu anafunguaga milango yako ya hilo jaribu lako. Saa hiyo hiyo na kwa wakati huo huo. Lakini unakuta watu kwa hawajui, hawaelewi. Ukisema tayari naye kasharauka. Ameshaarauka. Kwao yanapanda. Sawa sawa na Warumi 12:21. Kwa hiyo hapo anafeli, hawezi akafanikiwa tena na ile milango Mungu alikuwa anahitaji. Maana anaharibu upako. Ameshaharibu inafungwa, anasema huyu hafai. Sikia ndugu yangu. Bado asilimia kubwa watu wa tuko hivyo. Unaharibu upako. Sawa sawa na kitabu cha Warumi 12 Yohana 12:21. Anasema usishinde na ubaya bali uishinde ubaya. Kwa wewe ubaya
kushinda tu. Umeharibu baba. Ila ukijibu kwa wema. Ukijua ya kuwa huu ni penina wako. Najua ingekuwa sio penina ana asingepata mtoto. Penina angempa ana wakati ulio mrahisi. Samu asingetokea. Amini usiamini. Samu asingetokea. Ila amempa wakati mgumu kila siku ni subiri. Na hata pia ana kusubiri hata vile ile kutua na mume wake hajasubiri. Nasema yeye mtu ambaye upango. Naambia jamani hani. Watoto 10 kwangu jamani ni zaidi ya wewe. Ni zaidi yako. Mimi nakupenda wewe. Wewe ni siti wangu. I love you so much. Siti ya raia kanga ya raia kama ameweka. Naomba kaza wa kaza. Yes, be sweet heart. Sijui maikidani, maikulahale, maikini. Wakati hapo wanapenda kupendwa. Mina mawaja kulipo ni. Wangapi hapa wanapenda kupendwa. Uja nipita wewe. Mimi napenda kupendwa. Kwa mgamba kipenda kwa napata na upako. Mshirika akinipenda ile mapenzi ya baba na mwana nasikia kunielewa tu. Sasa ukinitukia ndio mtihani wangu sasa. Lakini Hana hakutrust habari ya upendo kwa mumewe, akasema mimi Mungu tu anipe asikie mashutumu ya Penina. Na akasikia na Mungu akamjibu Hana. Kwa hiyo mpenzi katika Bwana, mwache mtu ashukuru. Na Mungu hatakuacha. Amen. Mungu hatakuacha. Haleluya. Sijui imeeleweka vizuri. Zaburi ya 43:5. Zaburi ya 43:5. Upasi kuogopa ukubwa wa tatizo ama ukubwa wa vita. Usiangalie. Kuko mstari wa ngapi? Wanne. Si ndio nataka usome sasa. Hivyo ninakwenda. Ndio, pale natakula tatu. Zaburi ambayo natatu. Pende. Ipo. Hivyo ninakwenda. Natamani kusoma Zaburi hiyo yote. Hebu soma mstari wa 5. Ee Bwana. Unihukumu. Unihukumu. Unitetee. Kwa taifa hili. Samahani kidogo. Nani mshirika hapa hata akamwambia wewe Bwana unihukumu. Moyo wewe. Kabisa. Yes. Bwana Yesu unihukumu. Unitetee. Tuna kuna kuna kusitia kwa sababu Mungu. Niko kwa shukrani kwa Mungu na uhumiwa. Kama uko vizuri. Wewe pia Bwana ni hukumu. Sivyo eh? Ila watu wengi hawasubutu kusema kwa sio we nambia Bwana Yesu ndio ulihukumu we nani hata utakushiku huku. Ila kama uko sawa ukisema hivyo hamna shida. Bwana unihukumu. Ndio. Unitetee kwa taifa lisilo haki. Unitetee kwa taifa lisilo haki. Uniokoe na mtu wa hila asiye haki. Uniokoe na mtu wa hila. Hilo sema makini. Uniokoe na mtu wa hila. Najua tumekuwa tunazungumza habari ya hila ya mtu. Sawa? Uniokoe na mtu wa hila. Asiye haki. Asiye haki. Kwa kuwa wewe ndiwe Mungu. Kwa kuwa wewe ndiwe Mungu. Uliye nguvu zangu. Uliye nguvu zangu. Kwa nini umenitupa? Kwa nini umenitupa? Kwa nini ninakwenda nikizimika? Kwa nini ninakwenda nikizimia na kifia tu? Nikihuzunika. Nikihuzunika. Adui wakinionea. Adui wakinionea. Niletewe nuru yako. Niletewe nuru yako. Na kweli yako. Na kweli yako. Ziniongoze. Ziniongoze. Zinifikishe. Zinifikishe. Kwenye mlima wako mtakatifu. Kwenye mlima wako mtakatifu. Hata maskani yako. Hata katika maskani yako. Hivyo, mm-hmm. Nitakwenda madhabahuni kwa Mungu. Nitakwenda madhabahuni kwa Mungu.
Kwa Mungu aliye furaha yangu. Na shangwe yangu. Nitakusifu kwa kinubi. Mpaka hapo nitakusifu kwa kinubi. Bwana Yesu asifiwe sana. Upo. Inasema nafsi yangu. Kwa nini kuinama? Na kufadhaika ndani yangu. Eh. Umtumaini Mungu. Umtumaini Mungu. Kwa maana nitakuja kumsifu. Nitakuja kumsifu. Aliye afya na uso wangu, ya uso wangu. Afya na uso wangu. Na Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yote hayo atamani yule mshtumu. Anayekushtumu katika hali ya hila. Mpe majira yake yatimie. Najua iko hivi. Watu leo hawatambui kanuni za vita. Hakuna kitu kibaya mtu akaubeba udhaifu wako akauweka kwa kusema vibaya. Alafu ukafikia mahali ukamharasi. Kabisa. Kwani jamani mtu kusema ndio kwani ndipo leo? Wangapi leo waweza katunga kishairi? Si wako wengi? Wangapi leo labda akakuelewa cha kwenye mitaka tu akachukua anafuata kitu cha neema kama akampa Joseph. Joseph kuni Joseph, huko ni neema. Si wako tu wengi jamani? Anaweza tuka kwa karibu sana, si ndio? Wangapi leo labda tu akaongea kwa hata akijui cha mwanzo wala mwisho hajui. Na uongo una nguvu kuliko nini? Ukweli. Ndio kaongea kwamba watu wakaamini asilimia 100 na point. Na sio kwa mtu mwongo ana wafuasi wengi. Mtu mkweli kwa sababu watu wewe hamna chochote hapo. Sasa wewe baki na ule ukweli unaojua wewe. Acha kutereka na mashtumu ya Penina. Baki na ukweli unaojua wewe. Ukibaki na ukweli unaojua wewe, Mungu atakuthibitisha. Amen. Mungu atakuthibitisha. Ikitokea jaribu ndani ya kazi ukasingiziwa kitu, simama kwa miguu yako kwa kutambua ule ukweli. Lakini sio kwa nini kabona sio ile vifaa ambapo hapo ndipo ndipo ndani ya nyumba basi ya kwako. Kabilete kampe mwenyewe. Mungu asifiwe sana. Pia nasikia kurudia kila saa jamani. Kila saa. Haleluya. Na yote haya sababu tu katikati ya giza nene, wakati wa shida kubwa, huo ndio wakati sahihi ambao utakuwa usimame umtukuze Mungu ili Mungu adhihirike. Katikati ya giza nene, mambo makubwa na magumu, ndio wakati wa kusimama kwa wakati sahihi, kusimama kwa kumtukuza Mungu ili kusudi Mungu akudhihirishe kati ya watu. Pale kuna problema ambayo ni magumu zaidi, ndio wakati wako. It is what time to stand. Usimame, ni muda wako wa kusimama mbele za Mungu ukimpa Mungu tukufu. Haleluya. Hata ukimpokea Yesu alafu ukapigwa vita, ni wakati wa kusimama kwa miguu yako mwenyewe. Amina. Adui za mtu ni wale wa nyumbani kwake. Nasa ukaokoka ama ukataka kuchukua hatua hizi, ukapigwa vita. Nasa ukataka kuanza uchumi, ukapigwa vita. Taka kuanza uzao, ukapigwa vita. Ole wa mtu ambaye anapigwa vita alafu akawa mtu ovyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu akiugua anaweza kuambia nadhani hii ni ya kufa. Nadhani Mungu anachukia hilo neno kuliko maneno. Na katika mambo ambayo unaweza kumuudhi Mungu ni kuona kitu alafu ukajisemea. Mungu anachukia sana. Kiona afya yako inatereka, ng'ang'ana na afya iliyo njema ili Mungu asikie neno la wako akupe. Saa dunia ikiongea kwamba hali ni ngumu, ni saa kukiri kwamba Mungu ni mwema. Na yaweza mambo yote katika yeye ametiaye nguvu. Mpaka hapo tusimame kulingana na muda.
Mungu akubariki sana. Mungu akuinue akupe baraka tele usimame wakati huu. Usimame wakati utamka, sema Bwana Yesu. Asante kwa neema yako. Asante kwa wema wako. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uweza. Niko mbele zako. Asante kwa kusikia ujumbe huu ulio mzuri. Bwana umesema nasi na umetupa nguvu nyingine. Kuanzia sasa mimi ni hodari kwa kusikia ujumbe huu. Mimi ni hodari. Mimi ni mpiganaji. Ili yale mateka yangu nipate kuyaweka huru katika mikono yangu. Katika jina la Yesu. Ee Bwana niinue, nitetee, nipiganie na unipe nguvu. Kwa kuwa mimi ni shujaa, nami nimekubali kuwa na wewe kama Jonathan na ule mfanyikazi kwa kumshikia silaha. Moyo wangu kuanzia sasa uko na wewe Bwana Yesu, ili ukapate kupigana vita upande wangu kuwashinda Wafilisti. Asante Bwana Yesu, maana kwa kupigwa kwako nimepata kupona. Amen. Shukuru Mungu wakati huu. Baba, katika nguvu ya Yesu Kristo aliye hai. Asante pia naye kwa sababu ya huyu wa YouTube, e Bwana. Huyu aliye katika Facebook. Naachilia upako wako Mungu dhidi yake. Naachilia nguvu, naachilia uweza, naachilia uwepo, naachilia baraka, naachilia nguvu, naachilia ukuu wa Bwana. Tangu sasa na kushukuru e mwaminifu. Maana Mungu wewe ni Mungu mponyaji, ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu mwenye upako. Nami natabiri baraka, naachilia nguvu, naachilia amani, naachilia uweza wako mkuu. Kuanzia sasa uponyaji wako, nguvu zako, uweza wako, mamlaka yako, ukuu wako ukapate kwenda kuwa na kila mmoja. Ndipo napoachilia ndani ya thamani, ndipo napoachilia uweza kwa mtukufu, ndipo napoachilia nguvu, naachilia uwepo, naachilia uweza. Kuanzia sasa pokea nguvu ya vita, pokea baraka ya vita, pokea baraka ya vita. Kuanzia sasa kati ya vita, Mungu akupe baraka, akupe neema, akupe uzima, akupe mwelekeo, akupe mafanikio. Kuanzia sasa pokea baraka, pokea neema, pokea nguvu katika mkono wako wa kuume. Pokea nguvu ya vita kuanzia sasa. Nami naachilia uwepo wa Bwana, naachilia uwepo wa Bwana kuanzia sasa. Wewe ni mpiganaji kuanzia sasa, na ufalme wa Mungu uko katika mikono yako. Mungu naye kitamani baadhi ya waaminifu. Ninasema asante kwa kusema nasi Jehova. Pokea utukufu, heshima na adhama kwa Yesu Kristo aliye mwaminifu. Amen. Amina.